utauliza hata kusema upoto. Karla kaufanya rongo, ushaima wishi banga unamrumisha mloja na yeye unakulifu. Regime unamrumisha. Karadi mbarudoji ni kaza imaji za hatu. Baba ni kuna ujibi wa nileo ni hali mwanamshu waka wa mlaba nwa jabu. Samu mdendo petasi wa uzanda wenae. Joli kuna mwanamshu etu wa baba uloda wenae. Zabari mwe juru kili mambu mdo kwa zina mdoka zirengwa. Tu fes kini mafe? Tu fes kini mafe? Kwa memu mizoka zirengwa kwa memu mwe sara tujua. Eta heza urendwa, sesa? Eta heza urendwa, sesa? Est-ce que tu peux nous raconter ta version de l'histoire, s'il te plaît? Historia jiri manoti mdikoti paromjua chaudi mwana mshu hangu ya kaudansu wali teni ajali iyo chaudi mdikoti paromjua imuki kanya mkumsu mwana mshu mwa jina mwumkini hao na kamusu kaminaye imaranzi buzuki relize hadisi versio ya hako pasiko izu kweli harmo histori kairi mroeshi ezi versio zombili dahi hadisi kamakiyo jikanalize ureleze tranquilo sasera mioyo mfanye drekti kwa jinamuli pasiko nunga mi hazini kamina justu 3 minuti chanyo shudia ni rekapitile mwadamso zati mdoda nizoko liti unruma na daminae ajahaja zati mparisa na mrumme kwa itandani soro di konjugani tijati mranzi alafuwe mwana mshajari mwana kufanyo regulo madwe kont amba yawe kangwa ilo zawe mwana kuna paromona saba minga minawanawe jii chuchupilo garde mwana saba tijati skuyo ajahane re titasyo tiktoku timpara anere titasyo tinjibu simwambia kukana diwa ranzi be mwana uo umani wangu damina we mwana de tosibisa se konsekansi. Alafu ya mbuma ya kanangoma hali parani la pizano rondo timilawa. Hata jana, sika hazini. Mwazi trabayi le soir. Dans le transport en commun. Alafu hali para, dozo hudima kia insiste. Hali para, hali para. Sama yungo ntasho hiri. Pourquoi il m'appelle à cette heure, c'est 2h du matin. Kasu juanga mohangu, kasu juanga mi hazini, mais pourquoi il m'appelle? Chasi mwazi sabo tamen, saji bo trafi, sabo kao, tu doni para 2h du matin. Mwazi rien avec toi, mais pourquoi tu m'appelles? Hadapa na direkte aleza foto na hangu katina mbia chungela. Hale imi mbae ni siri rana saai. Ima leuna na ukami mbae. Iha sulabu ale pupisi nchi ya mwana. Ha? Hata hazaya wakati ya kanzani ni mbezi ya hangu. Si mbezi hata hungu kastasi. Hale njine jesu habangene maisha. Habangene duka tanda mi mbae. Hawise bre mi mbae. Hui. Mi mbae. Cha ubele wangu. Kuimula. Wala. Abuepu kwa ni kengo mdai. Alapa hunde maesha, hapa kuda pika sada mdai. Nipita? Kwenye huli bumbazi, bumbifena na koshi, bumbifena na urapa, bumbirisa, bukukula mazi, kutuste ukawa mru, kukukua mru mdwazi, kutuste, enda buha, ushanga zoroja, wewewe, wendaru maafiri ya mwana. Sahevo kalie manama ya kaudia mzata. Bonadra, wanayopara zahara ususana mji. Mupara asmina wa susana mji. Aboga mbeleze hadisi. Bada angu wa reza wanashi wa hivi basi. Ulade mgu wangu. Mgu wangu. Yolati kwa olefa na mahamudu. Aboga mwazo nguwole zebo na drati. Minja kujo kanga weba. Misha wada mwanesha le zina la hako. Olade mgu wangu. Ela karanse kakarasi zaji. Abuka janaga mahamudu. Shemi saja kambia mzaza hangu. Paski abogu njani yoshi. Nukuna kushinda. Ishia. No mara. Yeye marisi ya pamoja hendi na pamoja cha hendi na mapenzi amakana na vuyo. Yeye marisi imara chini kuhurika moratima muda marisi shamba juu kataje dunani hima uimone bokoko imone bokoseko benueni yo nukasi oseo benueni yo gokaba mbuzi na mama nusha nusu mtaraka mbalimbali yao.
adokiwa amprive tukaya mimi mbati kome territoire yangu sema ruto mbati kome mahamuji mapatia zeti za baharmazi bukali zangu sema nadrati mahamuji mapatia nga unambune garde mbumaho mwolona inayabu mugarde mamuni garde wa hangu paske mamabana utotonoshi enyo shingi dugu uma ishusha hangu rekasho shiri rekasho shema ude mbumaho bide mnuni shobano kimamia nadrati heliyo nadrati heli hata hata kimzada hangu na mbeba hangu andisu wapu ya wazi chinchi yetu wabu natura unano tine heliyo narine tani wabneza nao mkambibara mjani ya mzada hangu mjani ya mbeba hangu mana mbeba hangu na mzada hangu niti waji kwa changu manjeni kwa changu niti waji na njikinti leo mwaneya anna katalipa anivazi unde uwebezu duka hanga wami hata asu ni mwangu ni mbuma hangu shauti tushe mbeba hangu na mbeba hangu sasa te parto nita paskini wanawashe mwati na mwishie mbeba tizada ni wanawashe mwati kitoa kujika mchalelwa paske mbria lewani mdadana mzaate ikadoche tuwa mzata henzini adoku ya huwe wakuchalelwa kuna trapi nga wangani wanawashe walo tiktoku ndeza na hoze nzini za mzata anyo ndeze uza mbuta na mbadanyo nini kamchalelwa na mimi tsidelwa nini tsikabile hangu toku titushpa mamele tutushpa mpere rika rani anisio vanga ndeza nao njaliwa usaya kuna trapi Raniso ishanjivala. Tibloki na drati wazapu. Na drati ane ramisa nilvalisa jata mtsumjibu. Ene hato musa hani para apeni. Eza apeni njizo banu. Njazirenga. Hato mu halimewa. Haviae biyade nisibizala hata mtsumjibu halimewa. Haransu. Hata mu nasibu. Gamibangu na wazi nina haja. Shineji wangu. Eka fuba. Disnoveri. Tiwono foto. Mafoto maili mbumangu. Habia mafoto maili ya hawazi. Abo afoto mblambini la hawazi, abe anafoto la kamili, liona hitwa la hawazi. Alafumi kwa naliona na wahazi ni wawuwahi, tawawuwahi, wabillahi, wala itirangu washi ito sona drapi. Shaja kwa kwa kala foto la tutweti mtafanya romaki kwa ile foto ni trafikewa. Shabu na unashi ito sona drapi, wawuwahi la mvimu, unasi huya leo, nti wasuri masuwa leo, na nifeba mawasa, kutenge tukufulu yao, si uwa mziani. Tiuhuanziani tiro umani vertish tiuhuanziani tifanya vokali vokalinga minyobani kuna mzoi kinyo ngamdu kiniwai tifanya vokali tabe mbuma ukabuma ungeshe osha hangu ni maspehi ika kwa limbo nanzu na mye uwa unde mafoto ya nadrati tunogo nadrati na mimi honjia arme la vitu pasawe lwa kafishe mamulu ya mbuna wakana bada katuwe la pia venimbo na honi hatu Justice. Avant de me mettre moi-même. Et d'abord, on est le bon imam.
Madame, ok, marhaba Menji, Mimi attend juste le jeune exécutatif. Attends juste le Riwali qui t'active. Justice, Ngurambio, Tana Lumière a publié Mahmoudou Léo, l'avant où chez Zanoye Naye. Donc, Wamokana Koutundi, Harman Rongoyo, Zandromche, Nandrome, Navo, juste la lumière, et Manaya publié Mahmoudou Léo, Robozandrome, Nandromche, Avocana Mahmoudou. Havana Rogoyo, Zilombi, Léo, parce que j'ai publié vidéo, j'ai partagé ma vidéo, Zahawazi, Zahemonani. Donc normalement, il est logique. Et quand il y a Kouedi, Wakashili, Zanahale, Léo,